Kifupi ni kwamba nimeshukuru sana kurudi tena hapa kwa sababu hii sasa ni mara ya 3. Lakini nimekuja kwenye kipindi kizuri kwa sababu nimekuja kwenye festival ya utalii. Kipindi kile nilikuwa nakuja na chana tu, naimba tu, naondoka. Alafu kulikuwa kuja changamka. Lakini sasa hivi nashangaa kuna maendeleo, barabara nimeziona, barabara nyingi tu nzuri na nini. Alafu nimeona wageni wamekaribia, wako wengi sana. Wageni wamekuja wengi. So mimi na Team K tumekuja hapa, mimi niko na Lichiwane, niko na Inspector Alu na Babu. Tumekuja vizuri, tumeangalia kila kitu tumeangalia. Alafu kitu kilichonishangaza zaidi kwenye mashindano hapo, nimekuja kugundua kwamba kuna wasanii wa aina mbalimbali. Leo nimekuja kuanzia jana. Tumefanya jana show, lakini leo nimekuja kuona tena asubuhi kabla hatujaondoka. Wakati tunajiandaa kusepa kwenda Dizim, lakini nimeangalia pale kuna mtoto mmoja alikuwa namba 1 ameshika katika nani ile. Hii watu wanaogelea, ameshika namba 1. Nilikuwa naye, mtaona kwenye mtandao. Lakini ameshinda tena leo tena asubuhi. Mimi nilikuwa namwangalia. Amejitahidi sana. Kwa hiyo kumbe tuna wasanii wengi sana. Tukiwa kama wasanii tunawapa hope na tunataka waendeleze kutangaza utalii wa huko, kwa sababu utalii wa huko utatangaza Tanzania nzima, ambapo tutapata watu wengi sana ambao tusaidia nchi hii. Wako wengi noma, wako wengi sana, kuanzia wasanii wa kuimba, wasanii wa maigizo na wasanii wengine wa kuogelea. Yaani Mungu awabariki, na kuna vipaji vingi sana vipo hapa. Sema watu walikuwa hawajui, kwa sababu mtu, kwa mfano mtu anatoka Dar es Salaam au nchi nyingine, ukimwambia kisiwa cha Mafia, anaona Mafia kama mbali sana, yaani kama nchi nyingine, kumbe ni kwao, ni hapa hapa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu amesaidia vitu vingi sana ambavyo mimi mwenyewe binafsi ninakuja kuviona dakika 90 kwamba ni balaa, ni vitu fulani amazing. Kuna watoto wengi sana, na kwanza namshukuru ametuleta sisi kuja huku kuangalia, kumbe nimeona kumbe tunaweza popote pale kambi, tunaweza. Huku ni nyumbani. Huku ni nyumbani, watu wengi wa huku ni wakarimu, wazungu wakarimu, wabongo wenyewe na nchi yao wakarimu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kujivunia. Tujivunie sana Tanzania. Huu ni utalii wa ndani. Na ndio kwanza tumeanza. Tutakuja kuambia mambo mengi sana baadaye. Mimi nadhani inatosha, lakini mtatusoma. Walimwengu walikisha niambia kuwa demu wangu mimi hafai. Mimi nikawabishia nikawaona wao kuwa ndio hawafai. Na hivi sasa mimi najuta sitaki demu wa udap. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.